sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema kuongea suala muhimu sana la kusainiwa kwa makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania. Aidha, kipekee ninashukuru sana nyinyi viongozi wetu wa dini kwa kuacha majukumu yenu na kuja kujumuika nasi hapa kwa ajili ya kupeana ufafanuzi. Tunapeana ufafanuzi tu, sisi hatukuja kueleza kitu, ufafanuzi tu juu ya jambo hili kubwa la kitaifa. Hakika serikali imefarajika sana kwa umoja huu na upendo huu mkubwa mnaotupatia sisi. Kama serikali ama Watanzania hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunamshukuru sana, tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa hekima na busara kubwa mlizonazo kwa kutupa heshima kufika hapa mbele yenu. Ninashukuru sana na Mungu atawalipa kile kinachostahili. Ndugu zangu viongozi wa dini, azimio hili baada ya uchambuzi wa kina limepitishwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 10 Juni mwaka huu. Pamoja na kupitishwa na bunge, serikali imeona kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kutoa elimu kama ilivyofanyika kwa wadau mbalimbali ndani ya bunge. Viongozi wetu wa dini, nyinyi kama wadau wetu wakubwa, tumeamua kuongea nanyi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa makubaliano haya ili muweze kufikisha ujumbe sahihi kwa wananchi wetu wote wa Tanzania. Naomba kuarifu kuwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA ilianzishwa kupitia sheria namba 17 ya mwaka 2004. Sheria namba 17 ya mwaka 2014. Mamlaka hii ilirithi na kuchukua majukumu yaliyokuwa mamlaka ya bandari Tanzania, yani Tanzania Harbor Authority, iliyoanzishwa kupitia sheria ya mamlaka ya bandari namba 12 ya mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya Afrika Mashariki. Kazi kubwa iliyopewa mamlaka ya bandari Tanzania TPA kuendesha na kuendeleza bandari za Tanzania na maziwa, bandari za mwambao na maziwa makuu. Ndugu viongozi wa dini, sheria hiyo, yani sheria namba 17 ya mwaka 2014, inaipa TPA majukumu ya kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza maeneo yote ya bandari Tanzania bara. Naomba nije hiyo jamani. Sheria hii namba 17 ya mwaka 2004 imeipa TPA majukumu ya kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza maeneo yote ya bandari Tanzania. Madhumuni makubwa ya kuanzisha TPA yameainishwa katika kifungu namba 5 cha sheria hiyo, ambayo ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kunufaika na faida ya kijiografia, ikiwemo kwanza, kuchagiza usimamizi bora na ufunganishaji wa tija wa bandari zilizopo pwani ya bahari ya Hindi na maziwa makuu. Pili, kuhakikisha kunakuwa na tija katika huduma zinazotolewa za upakiaji na ushushaji wa mizigo pamoja na abiria. Tatu, kuendeleza, kuboresha na kusimamia miundombinu ya kibandari. Nne, kusimamia usalama wa bandari zetu. Tano, kuingia mikataba au makubaliano na mtu au taasisi yoyote kwa ajili ya utoaji wa huduma za bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kuna jambo hatujalifanya. Tuna nakala kwa ajili ya taratibu hizi zinazokwenda nazo za ule mkataba. Zipo nakala. Tunaomba mwapatie wajumbe, ingaji si hazitoshi, lakini na wao sije kwa tunasema sisi lakini hatuendi pamoja. Tunazo kidogo lakini tumejitahidi. Haya, naomba tuendelee. Ndugu viongozi wetu wa dini, kwa ujumla nchi yetu imeendelea kuwekeza kwenye bandari zetu kwa vipindi tofauti tofauti kwa kutumia vyanzo vya ndani na fedha za mikopo
katika kutekeleza mikakati kwa lengo la kuboresha sekta ya bandari nchini. Pamoja na kuchukua hatua mbalimbali za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bado ufanisi katika utoaji wa huduma wa bandari haujafikiwa viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya sasa ya utendaji wa bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa ya kiwango cha chini ikilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kulinganisha na bandari ya Mombasa jirani zetu, bandari ya Durban, viwango vyetu vya utendaji viko katika hali ya chini. Kwa mfano, ndugu viongozi wetu wa dini, wastani wa meli kusubiri nangani kwa bandari ya Dar es Salaam ni siku 5. Ikilinganishwa na siku 1 na masaa 6 kwa bandari ya Mombasa. Na siku 1 na masaa 15 kwa bandari ya Durban, Afrika Kusini. Sisi tuko siku 5, wenzetu wako siku 1. Ufanisi mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali. Ya kwanza kabisa, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya tehama. Tumasikia sana Mheshimiwa Rais amesema sana kwa uchungu kuhusu jambo hili. Mifumo iliyopo sio mizuri na kuna upotevu mkubwa sana wa mapato. Pili, kutokuweko na maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari ya kuhifadhia shehena pamoja na maegesho ya kutosha ya kuegeshea meli. Tatu, kumekuwepo na kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa kuhudumia shehena ambayo inabadilika mara kwa mara kutokana na teknolojia kubadilika ya kisasa na yenye thamani kubwa ya uwekezaji na uendeshaji. Athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa, meli kusubiri muda mrefu nangani ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama ya kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama za meli kusubiri nangani kwa siku moja, meli kikaa siku moja, takriban dola za Kimarekani 25,000, ambao sawa na pesa za Kitanzania au shilingi za Kitanzania milioni 58. Hilo. Kama una meli 10 kule, maana yake nini? Kwa kila siku milioni 58 mara 10 milioni 580 kwa siku. Na meli zinakaa baadhi ya kati siku 10. Na pesa hizo tunatoa sisi watumiaji wa bidhaa kwa njia moja au nyingine. Analipa mwenye meli na yule anayeleta mzigo, lakini anayeleta mzigo siku ya siku analichaji mimi, wewe na kila mmoja wetu. La pili, meli kutumia muda mrefu kupakia na kupakua shehena gatini kwa wastani wa siku 5. Ikishaingia meli pale bandari yetu ya Dar es Salaam inachukua siku 5 ikilinganishwa na siku 1 inayokubalika kimataifa. Tatu, meli kubwa kutokuja katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na kuchukua muda mrefu kuhudumia, hivyo kusababisha bandari yetu kuwa bandari inayozalishwa shehena na bandari nyingine. Maana yake ni kwa vile meli kubwa ikija itakaa siku 20 ama siku ngapi, mtu anaona bora hiyo meli iende Mombasa alafu itafute meli ndogo ije Dar es Salaam. Ndugu zangu, hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinaikabili bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndugu viongozi wetu wa dini mlioko hapa, ili kutoendelea na hali hii, tangu mwaka 2000 serikali ya awamu ya 3 iliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji, yani lease and concessions agreement, na kampuni ya kimataifa ya uendeshaji wa vitengo vya makasha Hutchison ya Hong Kong huko China. Mwaka 2000 serikali ya awamu ya 3 ilifanya hiyo jambo. Mkataba huo ulidumu kwa miaka 22 toka 2000 mpaka 2022. Na uliipa haki kampuni hiyo kwa ajili ya kuendesha shughuli za kuhudumia makasha katika bandari ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 8 mpaka namba 11. Ilikuwa kitengo kile, gati namba 8 mpaka 11 ilikuwa meli tu zinazohudumia kama zinazohudumiwa na kampuni ya TIX. Zinafunga, zinaondoka. Upangishaji huo uliendelea kwa awamu zote. Awamu ya 3,
amu ya nne, amu ya tano na amu ya sita. Mimi nilikuwa waziri amu ya nne na amu ya tano. Amu ya tano nilikuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. 2015 mpaka 2018. Na hilo jambo lilikuwepo. Mwezi Disemba mwaka jana, serikali ya mwa sita, baada ya kuona mkataba huo hauendani na matarajio ya serikali kuhusu maslahi mapana nchi, iliamua tusiendelee nao. Sababu tuliona tumewapa kazi lakini mizigo pale na ngani haitoki. Meli kubwa zinatukimbia. Tutaendeleaje? Mapato haendi vizuri. Serikali ya mwa sita ikasema hii hapana. Tunahitaji wawekezaji lakini hatuwezi kumpa mwekezaji ambaye kila siku hafanyi vile inavyotakiwa. Watu wana matarajio makubwa lakini hapatikani. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kutafuta wawekezaji wa kutatua changamoto zilizopo kwa ajili ya kuboresha sekta ya bandari nchini ili kuongeza ufanisi na mchango wa sekta ya bandari katika mapato ya nchi, ajira na kuchagiza sekta nyingine za kiuchumi. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali imechukua hatua madhubuti zilizohusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji mbalimbali. Serikali kupitia TPA iliomba yapatikane mapendekezo mbalimbali kutoka kampuni mbalimbali zenye uwezo wa kuendesha bandari duniani. Kampuni za uendeshaji wa bandari duniani zinajulikana. Sio kila mtu ataendesha bandari. Kwa sababu kuendesha bandari si kuweka vizigo tu ama kuweka vyombo na nini vifaa. Unatakiwa uwe na network ya kuleta meli. Yale makontena hayaji mpaka uende ukakonvince watu. Bwana eh, bandari yetu inafanya hivi na hivi, tuletee makontena. Usipofanya hivyo mzigo utakwenda Mombasa, utakwenda Beira Msumbiji, utakwenda Maputo, utakwenda sehemu nyingine. Sasa kwa kufanya hivyo, kuna mawasilisho yaliletwa na kampuni mbalimbali kubwa. Kampuni ya kwanza ambayo ilileta mawasilisho ni Hudson Hong Kong ya China. Hii ilikuwepo. Ndio hiyo tuliofuta nao, lakini katika kufanya hivyo nao walileta mawasilisho. Na sisi kama serikali ambao tuko wazi, ukituletea mawasilisho hatuwezi kulikataa. Kampuni ya pili ambayo ilileta mawasilisho ni Brage ya Belgium. Walileta. Kampuni ya tatu ambayo ni kubwa duniani ileta mawasilisho ni Singapore au Port of Singapore Authority. Kampuni ya nne ileta mawasilisho ni DP World ya Dubai. Kampuni ya tano ileta mawasilisho ni Abu Dhabi Ports ya UAE, Abu Dhabi. Kampuni ya sita ileta mawasilisho ni Adani Port and Logistics kutoka India. Kampuni ya saba iliyoleta mawasilisho ni kampuni ya CGMA kutoka Ufaransa. Na kampuni ya mwisho iliyoleta mawasilisho ni kampuni ya APM kutoka Denmark. Arnold Peter Mole kutoka Denmark. Na haya makampuni ukichukua ranking yake, kampuni ya kwanza duniani ni kampuni ya Singapore Port Authority. Ya pili ni Hutchison. Ya tatu ni DP World. Kampuni ya nne ni APM, Arnold Peter Mole from Denmark. Kampuni ya tano ni COSCO kutoka China. Kampuni ya sita kwa ranki ya ukubwa ni China Merchant Holding International Company. Lakini hayo mengine hakuleta. Lengo kuu la nchi yetu kwa sasa ni kufungua masoko ya kimkakati katika eneo la bidhaa na biashara ya kusafirisha ndani na kanda zinazotuzunguka. Ndugu viongozi wetu wa dini, baada ya kufanya mawasilisho hayo na kwa uchambuzi wa kina, serikali iliamua kuanzisha mazungumzo na kampuni ya DP World kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza kabisa, sababu uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya, Marekani ya Kaskazini na Marekani ya Kusini. Sababu ya pili ni kampuni hii ina uzoefu na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end to end logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka
mpaka kufikia kwa mlaji. Kuanzia mzigo unaingizwa melini mpaka unamfikia, wana uwezo. Vile vile, sababu ya tatu, kampuni hii inamiliki zaidi ya meli 100 za mizigo kupitia kampuni yake ya P&O Shipping Line. La Islamu, ukiona kampuni imeandikwa P&O Shipping Line, ujue hiyo ni DP World. Sababu ya tatu, uamuzi wa, kwa hivyo sababu hizo zio za msingi. Uamuzi ulifikiwa baada ya kuona kuwa kampuni hayo mengine yanafanya biashara ya bandari na usambazaji mizigo kupitia majini hayaendani na yale tuliyokubaliana sisi. Hayana uzoefu wa kuendesha shughuli za bandari barani Afrika. Ukichukua Singapore Port Authority, haifanyi kazi yoyote ya kupeleka mizigo hapo. Haiendeshi sehemu yoyote. Na wewe hutaki kuchukua mtu wa kumleta kumjaribu. Mazingira yetu ya Afrika tofauti na wengine. Utamaduni wetu sisi tofauti na watu wengine. Kwa vile hiyo ndio sababu moja tukasema hapana. Singapore Port Authority hapana. Tukaja namba mbili ambaye Hutchison kutoka Hong Kong, China. Hutchison amekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 22. Shida yake kubwa ilikuwa yeye mzigo ukishatoka kule kwenye meli anaweka pale pale bandarini. Hana jitihada ya kuutoa mzigo. Matokeo yake nini? Meli zinashindwa kutoka kwa sababu pale bandarini panajaa makontena. Tukasema huyu hatufai. Ndio tukaja DP World, tukaona ana nchi sita anafanya. Halafu sifa zote hizo anazo, kwamba anachoulikia mzigo kutoka melini, toka unakopakiwa melini mpaka unafika kwa mteja. Tukasema tunamtaka mtu ana namna hii. Halafu ana meli zake, network ile ya meli nyingi. Sema tunataka mtu kama huyo. Kwa vile hiyo ndio tukaamua hivyo. Na duniani kote naweza mkagogo taratibu zinazotumika kumpata wawekezaji kwenye bandari ni tatu. Na hata sheria zetu zinazoruhusu. Ya kwanza ni direct appointment. Wewe unaongea na mtu tu, unaona na sifa unaongea. Ya pili ni private negotiation from a qualified pool. Yaani kuna pool ya makazi ya watu wanaofanya kazi zile, unaenda unafanya unachambuza, unafanya uchambuzi, halafu unampata mmoja. Na ya tatu ni competitive bidding. Yaani unatoa ushindani. Sasa sisi kwa vile makampuni makubwa duniani yanajulikana, ni kama makampuni sita au saba. Tukafanya uchambuzi, mwisho tukampata DP World kutokana na sifa na mazingira yetu hapa Tanzania. Mazingira pengine ya Hong Kong, mazingira ya China ni tofauti na sisi. Sisi watu wetu wana shida ya kazi. Hatutaki kuja mtu leo tunamleta, kesho anamfukuza kila mtu. Ndugu zangu, vile vile msingi wa suluhu ni maamuzi ya serikali kuamua kuvutia wawekezaji nchini. Serikali yetu imejitoa clearly kwamba nchi hii lazima na wawekezaji wawepo. Wakati wa maonyesho ya Dubai Expo 2020 tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu, kulikuwa na hati za makubaliano takriban 30 zisainiwa baina ya taasisi za serikali ya Tanzania na taasisi za Dubai, ikiwemo hati ya makubaliano baina ya TPA na DP World. Baada ya kufanya uchambuzi tukuona huyu anatufaa. Wakati mheshimiwa rais alifanya safari huko Dubai kwenye Expo, taasisi nyingi za serikali takriban 30 ziliandikiana MOU, makubaliano ya kawaida. Is a normal. Kaandikiana, kaendelea. Moja kati ya makampuni yao ni TPA na DP World. Baada hatua hiyo, serikali iliunda timu ya wataalamu ambayo iliendelea na mazungumzo hadi kusainiwa kwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Kwa mujibu wa taratibu na sheria ziliopo, iliundwa timu, Hamza akawa anaongoza, advocate Mbora akawa anaongoza, na wataalamu wengine wakazungumza. Hawa wataalamu wametusaidia sana. Mwaka 2017 mimi nikawa waziri wa ujenzi chini ya mheshimiwa Magufuli. Tulifanya maboresho sana kwenye mkataba TICS. Na ndio tukaika vigezo ambavyo kama hato perform anaondoka. Hawa ndio walifanya.
Mimi waziri niko pale tunasimamia, lakini kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ndugu viongozi wangu wa dini, lengo la mkataba huu ni kuweka, ambao tunaozungumza sasa sio mkataba, makubaliano haya ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework baina ya nchi na nchi, ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, upangishaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya mkataba au ya makubaliano hupaswa kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara 63(3)(e) ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania ya mwaka 1977 ili utekelezaji wake uweze kuanza. Kwa hivyo serikali tulifanya mchakato na Jumamosi azimio lile likaridhiwa kwa ajili ya makubaliano hayo. Kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano, mkataba wenyewe kubali, nafikiri mmeshapata hizo kopi, hamjapata nyote, wengine mtapata, lakini mtaalamu atakuja kuwapitisha. Mimi niko hapa nazungumza tu, lakini atakuja kuwapitisha tasema, lakini nanyi mnaweza kunoti. Kwa mujibu wa ibara ya pili ya makubaliano, lengo ni kuweka msingi wa ushirikiano baina ya serikali mbili kwa maeneo mahususi yaliyoainishwa ndani ya makubaliano husika. Kuna appendix huko mtaona, ambao utekelezaji wake utafanyika kupitia mikataba mahususi baina ya taasisi hizo zilizoainishwa katika makubaliano hayo, kama taasisi tekelezi ambayo kwa Tanzania ni Mamlaka ya Bandari Tanzania na DP World kwa upande wa Dubai. Hivyo makubaliano haya hayana masharti yanayofunga serikali kuhusu maeneo ya ushirikiano yaliyoainishwa pasipo uwepo wa mikataba mahususi ya utekelezaji wa miradi iliyojadiliwa na kukubaliwa na pande zote mbili. Mkataba huu haufungi serikali. Kuna mikataba tukianza kusign, then pale itakuwa tumejifunga kwamba mikataba ile ifanyike miaka mitano, lakini huu mpaka sasa hivi haujafunga. Na ukifunga namba mbili, wataalamu watasomea, mtasikia sasa hivi. Makubaliano hayo yanainishwa amu mbili za maeneo ya ushirikiano. Kuna amu mbili tumezipanga. Amu ya kwanza ni kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya magati katika bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam tulikuwa na mtu pale TIX, ameendesha miaka yote. Alikuwa na mapungufu yake, lakini alifanya kazi nzuri kuliko hata TP wewe mwenyewe. Mapungufu yake, meli ilikuwa hazitoki, mizigo inachelewa. Abida, jambo la kwanza anaweza kupewa maeneo hayo kama kutakuwa na makubaliano. Jambo la pili, kuweka katika maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu na eneo maalumu ya kuhifadhia mazao yanasafirishwa nje ya nchi. Eneo jingine atalopewa ni bandari kavu, lakini baada na eneo jingine atalopewa ni eneo kwa ajili ya kuhifadhia matunda. Kuna hapa nafikiri viongozi wetu wa dini kutoka Njombe. Ndugu zetu wa Njombe ni wakulima wakubwa wa maparachichi. Lakini leo maparachichi yote yanasafirishwa kupitia Kenya. Sikasema vibaya, lakini ndio ilivyo. Na sisi tunataka maparachichi yale yakitoka Njombe yanasafirishwa pale Dar es Salaam. Tunataka mtu ambaye atajenga cold facilities au cold stores kubwa za kuweza kuhudumia. Leo mzigo unatoka Njombe unapita mpaka unafika Mombasa. Hii nafikiri sio sahihi hata kidogo. Hii sio sahihi hata kidogo. Kama serikali tuna jukumu la kuwahudumia wananchi wetu. La tatu, kufanya uwekezaji katika mifumo ya tehama ya kuendesha ya shughuli za kibandari na kuongeza ufanisi wa bandari. Nimesikia kila mtu anasema Dar es Salaam sijui mifumo ina mibovu, fedha zinapotea, haya na yale. Tukasema hapana, lazima tutafute mtu ambaye atasaidia. Miradi mingi sasa hivi tunafanya nchini. Pesa tutaitoa wapi? Pesa itatoka pale. La nne, kuwajengea uwezo watumishi wa TPA ili waweze kutekeleza shughuli za bandari kwa ufanisi katika maeneo mengi ya bandari nchini. Lazima watu wetu hawa wawezeshwe, wapewe ujuzi, waweze kufanya kazi vizuri. Msisitizo wa serikali kuhusu hii ni kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanabaki chini ya umiliki wa serikali. Ndugu zangu, TIX amekaa miaka 22. Alipoondoka amechukua kipande chote cha ardhi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania iko pale mpaka leo. Iko pale. Bandari iko vile vile, hakukata vipande akaenda navyo Hong Kong.
Hayajatokea. Ardhi ya Dar es Salaam iko pale pale, ukenda bandari iko vile vile. Vifaa hakuondoka navyo, yeye kaondoka mwenyewe, mitambo ile, kila kitu iko pale. Wala hakuchukua kipande cha ardhi akatia kwenye begi akaenda nacho Hong Kong. Amu ya pili, kama tutakwenda vizuri, amu ya pili tunatarajia hayo bado, lakini amu ya pili majadiliano yatafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye hiyo document zote imeandikwa na tutakawapa sisi za document muone. Hatukuficha siri, kila kitu iko wazi na tutatoa maelezo hapa. Kuongeza thamani, kuongeza thamani ya bidhaa maeneo ya viwanda na miundombinu mengine itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchini. Tuna tatizo kubwa la ajira. Akija mtu akikupa fursa ya kukujengea viwanda au mkishirikiana kwenye kujenga viwanda, hilo ni jambo kubwa. Vijana wetu wengi hawana ajira. Na nyinyi ama na sisi tuna wajibu wa kufanya hiyo kazi. Katika amu hiyo tunasema kuwekeza katika bandari zingine za bahari na maziwa makuu kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA. Kama serikali itafanyika. Kama serikali itasema, itapendekeza. Sio yetu anaamua nataka kwenda kule. Sio sahihi. Ingine, kuwekeza katika vyombo vya usafirishaji shehena katika maziwa makuu ili kuunganisha bandari za maziwa makuu na bandari za nchi jirani. Nafikiri wako hapa viongozi wa dini kutoka Kigoma. Kigoma pale serikali tumejenga bandari kubwa, lakini hakuna usafiri. Matishari maake ni vyombo vya kuweka mizigo kupeleka Kalemie, DRC, Kongo. Karema huku wapi, Mpanda, Katavi, tumefanya hivyo hivyo. Lakini hatuna vyombo. Tunahifadhi pesa nyingi, tunawekeza pesa nyingi, lakini hatuna vyombo vya kutuunganisha. Akele mtu nakija na vyombo hivyo, vijana wetu wanapata kazi. Ukipata kazi, uchumi wa nchi yetu unaongezeka. Ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine kuwekeza katika maeneo ya bahari ya bandari nchini kwa lengo la kuleta ushindani, tija na ufanisi. Uwekezaji tarajiwa chini ya makubaliano haya hayatahusisha, makubaliano hayo hayatahusisha kwanza maeneo ya gati namba 8 mpaka namba 11 kitengo namba 2 cha makasha ambao zamani alikuwepo TIX. Haya hayatahusishwa. La pili, gati la mafuta kule Kurasini, gati la mafuta namba 1, kuna namba 2, kioje namba 2, na boya la kupokelea mafuta na gati la kuhudumia magari katika bandari Dar es Salaam. Gati za mafuta zote hazitohusisha. Na vile vile gati la kuhudumia magari. Tuna gati pale tunaita gari namba 0 kwa ajili ya kuhudumia magari, haitohusishwa. Na maeneo yote ambayo kwenye amu ya kwanza hayatofikiwa mwafaka katika majadiliano. Tunaenda kwenye majadiliano. Majadiliano hayo mnafanya na mnakubaliana na mnakubaliana. Maeneo yote ambayo kwenye amu ya kwanza hayatofanyika, basi ndo tunaachana nayo. Mwisho, makubaliano haya hayahusishi bandari ya Tanga na Mtwara. Na Bagamoyo basically. Sababu Bagamoyo kwenye budget hii tumeweka hela. Ninaomba kuarifu kuwa makubaliano haya yamewekwa vifungu vyote muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, ikiwemo ajira za Watanzania, ardhi ya Watanzania, ukomo wa mkataba husika, masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine yao yenye maslahi mapana nchi yetu. Pamoja na vipengele hivyo, nchi yetu imeweka bayana kuwa wakati wa kutekeleza miradi, mikataba miradi ambayo yataingizwa yatazingatia masuala muhimu yafuatayo. Wakati tutapoingia hayo mikataba, kuna mambo ya msingi utazingatia. La kwanza kabisa, mikataba itaandaliwa itaweka bayana kipindi cha utekelezaji wake na ukomo wake. Kama ni mkataba wa miaka 5, utasema very clear that mkataba huu ni 5 years. Kama ni mkataba wa miaka 10, utasema miaka 10. Hiyo kwanza. La pili, kutawekwa muda wa marejeo. Huwezi kuweka mkataba unampa mtu miaka 10 kurejea kila muda. Kawaida kila baada ya muda unarejea, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Review time. Pia kutakuwa na key performance indicator, viashiria muhimu vya ufanisi. Kwa sababu hivyo ndio unampima mtu.
Uandaaji wa mikataba ya miradi hiyo utafanywa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Yeye ndo atasimamia kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Na tano, mikataba itakayoandaliwa italinda ajira za wafanyakazi wazawa na kuwajengea uwezo wafanyakazi wa Kitanzania. Sita, mifumo yote ya TEHAMA itakayosimikwa na DP World itasomana na mifumo ya serikali. Sababu sisi ndio wenye mali, kila pesa inaingia itabidi tuione. Anachukua haki yetu na sisi tunachukua haki yetu. Anachukua haki yake na sisi tunachukua haki yetu. Ndio maana yake mifumo ile hiyo nani. Anachukua haki yake kwa mujibu wa mkataba na sisi tunachukua yetu. Kuhakikisha mwekezaji anachukua hatua stahili za masuala utafutaji wa masoko ya bandari. Swala kubwa hapa ni kupata mtu mwenye marketing skills. Sababu kwa makontena tu kama nilivyosema hayaji tu. Lazima mtuende akalobi bwana makontena haya peleka bandari hii, makontena haya. Kuna mambo mengi kwenye kulobi kupata hiyo mizigo. Huyu bwana ana network kubwa. Tukaona huyu atatufaa. Ninaomba kuchukua fursa hii kueleza manufaa ambayo yanatarajiwa kupatikana. Baadhi ya manufaa ambayo yatapatikana ni poso. Yatakayopatikana ni pamoja na kwanza kabisa kupunguza muda wa meli kukaa nangani kutoka siku 5 kwa sasa mpaka masaa 24. Meli inaingia saa 12 jioni leo, ikifika saa 12 itoke nangani ikafunge. Masaa 24. Hii itakuwa ni rekodi kuliko Mombasa. Mombasa wanatumia siku moja na masaa. Durban wanatumia siku moja na masaa 16. Hii itakuwa ni game changer kwetu sisi. Matokeo yake itaongeza idadi ya meli zitazokuja bandari ya Dar es Salaam kutoka 1569 zilizohudumiwa mwaka 2021-22 mpaka kufikia meli takriban 2950 ifikapo mwaka 2032-33. Ongezeko la takriban mara mbili. Pili, kutapunguza muda wa ushushaji wa makontena kutoka melini kutoka siku 4.5 mpaka kufikia siku 2. Meli inaingia leo asubuhi, kesho kutwa inaondoka. Kupunguza muda ondoshaji mizigo kutoka masaa 12 kwa sasa hadi kufikia saa 1. Manake mzigo uko pale, gari linakuja, sasa hivi natumia karibu masaa 12. Tunataka saa 1 inaingia, baada ya saa 1 inaondoka bandarini. Kwa sababu tutatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Nne, kupunguza harama za usafirishaji wa mizigo kutoka nchi za nje kwenda nchi za jirani. Kwa mfano, kutoka dola 12,000 mpaka kufikia kati ya dola 6,000 na 7,000 kwa kontena moja, kwa kasha moja linalokwenda nchi ya Malawi, Zambia au DRC. Sasa hivi wanatumia karibu dola 12,000 kwa kontena moja. Sasa tunataka tupunguze mpaka kufikia dola 6,000 ama 7,000. Matokeo yake nini? Hii italeta wateja wengi sana kwa bandari ya Dar es Salaam. Kila mtu atatamani sasa aje bandari kwetu. Nne, tano samani. Kuongezeka kwa shehena inahudumiwa kutoka tani 18 milioni 18.1 za mwaka 2021-22 hadi kufikia tani milioni 47.57 mwaka 2032-33. Sawa na ongezeko la 158. Sita, kuongezeka kwa mapato ya serikali yanayotokana na kodi inayokusanywa ya TRA kutoka shehena inayopitishwa bandarini kutoka shilingi trilioni 7.76 za mwaka 2021-22 hadi kufikia shilingi trilioni 26.7 mwaka 2032-33, sawa na ongezeko la 244. Sasa hivi makusanyo yanayopitia kwenye bandari kwenye bajeti ya serikali ni 37%. Sisi tunataka tusukume mpaka ifikie 66%. Hii kama tutafikia ni achievement kubwa sana.
Tatu, kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka watu 28,990 mwaka 2021-22 hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33 sawa na ongezeko la 148. Kufanyika kwa maboresho ya maeneo ya kuhudumia shehena za makasha na kuwekea mitambo yenye teknolojia ya kisasa. Tisa, kuendeleza eneo la kuhifadhia mizigo ya bandari kavu kwa kuweka mitambo ya kisasa ya kuhudumia shehena zote. Kumi, kuendeleza magati ya kuhudumia majahazi na abiria ikiwa ni pamoja na kushawishi uingizaji wa meli kubwa za kitalii zitazoongeza idadi ya watalii nchini na kuongeza pato la taifa. Kusimika mifumo ya kisasa tehama kwa ajili ya shughuli za bandari na kuunganisha wateja. 12, kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa TPA bandarini. 13, uanzishwaji wa maeneo maalum ya kiuchumi na viwanda. 14, kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi, kuchagiza shughuli za viwanda na biashara, kuchagiza ukuaji wa sekta ndogo za usafirishaji na kadhalika. Ndugu zangu, baada ya utangulizo huo, niruhusu kwanza niwasilishe, au baada ya maelezo hayo sasa, nafikiri watakuja wataalamu wetu, watatupitisha vifungu kwa vifungu. Na yule ambaye atakuwa na swali lolote, sisi tumekuja kwa ajili yenu leo. Mungu ametuongoza kuja hapa kwa ajili yenu. Kwa vile naomba mfunguke. Sababu msipofunguka hamtopata ufafanuzi. Mwenyekiti wetu, tunashukuru sana sisi kwa kutupa heshima hii. Na mimi kama ulivyomenifunza neno moja pale, pasipo washauri taifa huangamia. Na panapo washauri huja wokovu. Darasa kubwa wamenipa. Mungu akubariki. Nabidi kila siku unipe haya. Nimejifunza sana. Jamani, mmenipa heshima kubwa sana. Na Mungu awabariki sana.